sisiwe. Makaa abu waka haufa. Somo letu la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati abacha sera. Sura wake ni 24 na mistari wa 5. Kitabu abacha sera. Bokoti ditari afuri kaje tushani. Kumbukumbu la Torati sura wake ni 24 mistari wa 5. Mtu atawapo mke mpya asiende vitani pamoja na jeshi, wala asipewe shughuli juu yake yoyote. Akae faraga mwaka mmoja nyumbani mwake, apate kufurahisha mkewe aliyemtoa. Hilo ndilo neno la Bwana. Wache tupisaji wa ABC. Katika mambo yote, maana jambo hili
napendeza katika bwa, napendeza katika Bwana. Ninyi akina baba, msiwachokeze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Hili ni neno la Bwana. Kuna shughuli ambayo wako nayo na atakuwa anaondoka na wote kuanzia sasa. Ningependa aje aweze kuleta salamu zake na pongezi zake kwa wale ambao wamefunga ndoa. Karibu sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, provost na wachungaji pamoja na wanaofunga ndoa. Leo ni siku ya furaha. Siku ya furaha ambapo wawili sasa wanaungana kuanza safari njema kusherehekea kipaji hiki ambacho Mungu ametupa katika maisha haya. Mimi nina furaha kubwa sana kama mchungaji wa vijana kuona ya kwamba sasa ndugu zetu wanaanza maisha mengine na tunabakia kidhahiri. Na kuna ndugu ambao wameenda mbele zenu. So mko peke yenu. Mjue hii safari mtatembea na wengine. So wakati kimeumana ama wakati kuna furaha mnatuita, tunasherehekea pamoja. Bwana wabariki, natakia ndoa nzuri, ndoa ya fanaka, panapo baraka za Mungu. Bwana wabariki. Basi ningependa kualika wanakwaya wapate nafasi ya kumtukuza Mungu, lakini kabla wafanye hivyo ningependa kumuita mchungaji Jana, mchungaji Daudi asalimie congregation, alafu baba askofu atakuja aweze kuleta salamu zake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na furaha kuu hata katika zile fellowship tulifanya kwa wakina kijana na wakina pande ya familia ya msichana. Mimi niko na furaha kuu hii kanisa wa Kristo mkiwa mmeka hapa. Mimi nilikuwa naongoza ile shughuli ya kuomba huyo msichana. Nashukuru kwa sababu ya wazazi wake pamoja na familia, kwa sababu wazazi wa Goto walinikujia kama mchungaji yao. Waliniomba ili niongoze hiyo shughuli ya kuomba huyo msichana. Nashukuru kwa sababu kile tuliomba hiyo siku hapa St. Stephen Training Center, nilikuwa tu kama dakika tano tulikaa tukaomba na hawa, ndio tukaanza hiyo shughuli na Mungu amekamilisha. Waki one into chitemino basa ya gute angkuto garatu waka Davis. Congratulations za Nijeda Goto na Salo. Mungu awabariki wake sana PC. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Basi ambia yule ambaye ana karibu na wewe, karibu katika nyumba ya Bwana. Basi nami nawapongeza Salo na Goto kwa sababu leo ni siku yao. Pongezi. Bwana awabariki. Kwa hivyo nawaomba mpendane vile mmeshikana mikono hapa, mshikane mikono mjenge nyumba yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingi sisi wachungaji tunawafunga vijana katika ndoa, na ndoa ikiharibika inakuwa uchungu sana. Hata sisi tumezaa wasichana na tujui watenda wapi, lakini tuombe ili hawa ambao tunawaelekeza kwa Mungu waweze kupenda Mungu na waweze kuoana katika njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msiweke Mungu nje ya maisha yenu. Mkaribishe Yesu Kristo kila wakati. Na hakika Mungu atawabariki vile alibariki Sara na Abrahamu. Bwana wabariki na wapongeza. Pongezi. Baba Bishop, naweza kupeana congratulations message. Kanisa Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Na nitatumia hii
nyimbo kuwabariki. Hebu tuimbe nyimbo pamoja kwa kanisa la ABC, na kila mmoja tupange mkono wetu kwa kwao kama njia ya kuwabariki. Thank you.
again. A word of encouragement to the wedded today. A word of encouragement to all of us as a family. Yale maneno Mungu ameweka ndani ya moyo wangu. Tuna reflect Deuteronomy chapter 24 verse 5. And then we look briefly at Colossians chapter 3 from verse 18 to 21. Tatape Paulo tagala Colossians sulle bokot sadika jetu kuna sadeta bitoto ko linana. Tuombe. Wakadan. Mwenyezi Mungu ishi milele tunasema ni asante. Hapo wala haki jurutire na jetikala chomi. Maneno nitakayo yazungumza hapa Bwana wa majeshi. Hapo wala kutadupina na madupadu. Yawe ya kutoka kwako. Tupisi radufta tatu. Na yajenge watu wako katika imani yao na katika ndoa zao. Umita mkefuna kugefacha warake sacha. Na hata nami maneno haya ya nizungumzie. Anu nulia kilubitu mtutupadu. Kwa jina la Mungu Baba Mwana na Roho Mtakatifu. Deuteronomy chapter 24 verse 5. If a man has recently married, he must not be sent to war or have any other duty laid on him. For 1 year he is to be free to stay at home and bring happiness to the wife he has married. Brothers and sisters, the book of Deuteronomy contains a series of speeches given by Moses. And these messages are given to the Israelites before they entered the promised land. The verse we have read, it falls within a section of laws and regulations that address various aspects of life, daily life and community living. And listening to its first part of that verse, when a man has taken a new wife, he shall not go out to war. This law of exemption was founded on good policy. And it was favorable to matrimony. As it afforded a full opportunity for the affections of the newly married pair being more family rooted. It acted as a bond for the two newly married people. It also enabled the new couple to have a firm foundation to their marriage. And today, the same verse speaks to us. What were the implications then and today? The first one was the newlyweds' exemption. The verse we have read focuses on the exemption given to newly married men from certain responsibilities. When a man takes a new wife, like what Goto has done today, he is exempted from going out to battle in the army and from being assigned any business or work-related responsibilities. Does this encourage laziness? That if you are married, you cannot do any responsibility. No. It was a sign so that the two may have more time to bond together. The man was commanded to stay at home for 1 year. The reason was prioritizing a family, putting more priority on his wife. Knowing each other and being able to bond in love. This regulation highlights the importance of prioritizing family.
ensuring that the bond between a newly married couple is strengthened. And this is during the early years of marriage. You are able to know your wife properly. You are able to bond as a man and a woman. You are able to build a firm foundation for your marriage. The husband is given the freedom to cheer up his wife. They are given a responsibility to bring joy to each other. What does it have to speak about family? One family in the verse underscores the value placed on family. And the great importance of nurturing that family bond. It acknowledges that the early days of marriage are a crucial time for building a firm foundation. This foundation is built on two things. It's built on love and trust. This is an opportunity where love and trust are built in a marriage. It is an opportunity for them to learn each other. It is an opportunity for them to make their own constitution. Goto has his own thinking. He has never been married. The same to Salo, she has never lived with her husband. And so this gives her an opportunity to know her husband very well. The same exemption policy guided the community and the responsibilities that were required then. While recognizing the significance of family life, the verse also acknowledges that there are times when individuals may have community or work responsibilities. These responsibilities may require some attention. But what does it do to the two of them? It requires them to be together. To have formed a strong bond. Sometimes when we get into marriage, we are bombarded with a lot of things around us. And in the process, we forget our spouses. Sometimes the vows we make on this altar, we don't have time to think about them when we are together. I used to remind my wife the vows we took then. It's now 13 years. 2 days ago, on 23rd of this month, just while sitting in this office, I realized that my wife was born on 23rd of April. I had forgotten about her birthday. But what I was remembering is the day we got married. It is the same day we got married. And then when I was thinking through the vows that these people were to make here, I reminded myself of the same vows. And that day, I bought a cake. Na ile cake nilinunua, ile cake kama ile tulisherekea harusi yetu. Na wakati niliingia nyumbani usiku huo, halkasuni working ya galeje na, kwa sababu tunakaa na mchungaji Jomo, maro upelezi pati Jomo nitenda, nikaambia mchungaji hii cake wewe ndio utanibebea. Awana jere cake ita nafu. Na nikamwambia usitoe kwa gari. Gari kesa basi jere. Wacha ikae tu hapo ndani. Armukesa ate tulake
So wakati niliingia kwa nyumba nikachukua watoto wetu wawili na nikaenda nao kwa mchungaji. Anduba masene nani jole tila mafu dega ni pastor de. And my wife didn't know what was happening. Yafiti wanta uti la mombe. Because she was busy washing in the house. Isini mankesu ujini wali kutu. And so that night she had a singing when we were on the other side. Duba hanu gamli bi mindi bi ketu isini faru da geet. And we were singing marriage songs. Nufaru nufarsi ne tafunda. And the song we were singing is the song that we sang when she was entering the church. And she saw our children carrying the cake. It reminded her of her birthday on that day. But when she opened the box, she noticed it was our marriage cake. Friends, I cannot tell you what happened that night. You can only imagine with me. I can't say it further than that. Community and responsibilities. The biblical principles of marriage. Adam Biblia tawafuda. This regulation reflects broader biblical principles. Duba Adam tumini adatik meta palitik versi. Related to marriage. Wafuda. Love. Chara. And prioritizing one's spouse. Ambale namik arayoka bawa wali batani. How do you value your spouse? Is she still number one in your life? Unfortunately today, most of us sitting here, and most of us married, today over the world, if you are given an opportunity to choose another person, many people will do that. The chances that they will choose their partner whom they are having today, chances have diminished. Those ones who are in marriage, they are praying the day that they will leave that marriage. The first love has gone. What are the critical lessons we learn from this verse? It serves as a reminder to prioritize and invest in one's marriage. Newlyweds are encouraged to spend quality time together. They are going to build a firm foundation and nurture their relationship. Number two, balancing responsibilities. While emphasizing the importance of family, the verse also recognizes the need to balance family life with other responsibilities. They include work and community responsibilities. Number three, celebrating marriage milestones. The verse encourages the celebration of important milestones in life. And this great event is marriage. It suggests that there are times to set aside certain responsibilities to fully embrace and enjoy these moments in marriage. And as Genesis chapter 2 verse 24 says, therefore a man will leave his father and his mother and will join together with his wife, and they will be one flesh.
What does this verse speak? It speaks of the foundational nature of the marital relationships. Deuteronomy chapter 24 verse 5, as we have heard, emphasizes a particular event in a human life. The institution of marriage. What does the book of Colossians speak to us? Wives, submit yourselves to your husbands. For that is what you should do as Christians. And so wives are encouraged to submit. They are submitting out of love. They are not coerced to submit. Na kwa hivyo Salo anaponyenyekea, he is not coerced to submit. She does that out of love that she has committed herself on this altar. And what are men told? Husbands, love your wives and do not be harsh to them. We've seen opportunities where men come into their homes and they are so harsh, even their wives cannot speak anything. And so, God, you are not a soldier in your house. You are a husband. And you must be a loving husband. And the others, their children, it is your responsibility, Christian duty, to obey your parents always. For that is what pleases God. Unfortunately, parents require obedience and responsibility from their children. They require their children to obey them. The question is, when you are growing up, do you obey your parents? Your children are not obeying you today because you never obey your parents. And so look back and see how you are treating your parents. Salo and Goto, you will require your children to obey you. If you have not obeyed your parents, you have planted a bad seed and you need to repent. You, the congregation sitting here, how are we treating our parents, those ones who are privileged to have them? Verse 21, the last one. Parents, do not irritate your children or they will become discouraged. Nyinyi wazazi msiwachokoze watoto wenu. Kuna wazazi ambao ni wachokozi sana. Parents who drink alcohol. Parents who smoke cigarettes. You are sending your children to buy cigarettes for you and you are telling them not to smoke. They are learning from what you are doing. The church today. Are we obedient to our God? Then let us love each other. In the name of God the Father. Amen. Wakati huu ojatana tungependa ku kuleta matangazo mawili. Wani masa na misabesis. Tangazo la kwanza ni kwamba takara kuna conference ambayo inaendelea kule kwa kiwanja. Conference gar kuanja tete demu jituje. Na sisi wote tunaomba tutaenda kule. Nuka natani nuchufa conference ya nitarameke itira. Nimeanza tayari. Ya yuja kabate. Na kwa hivyo Jumapili hii sisi wote tutakuwa pale. Jumapili tantanafu nuchufa achore itira. Ya pili. La meso. Tuko na raffles ambazo tunauza. Raffles tickets. Raffles tickets.
itagungurani. Na vile tulisema hapo awali, akomorera sambesi. Tulipatia chairman wa youth. Chairman youth kenyeka forsu. Na hizo tickets tungependa tickets una kinuvelu uweze kununua ili neno la Mungu liweze kufikia wengine ambao hawajalisikia. Tickets wanakupita tuvi akidupiwa agadumini. Wari na gaini kupiwa akatukaka. Number two, na meso, tuweze kuwa na Biblia katika lugha yetu ambapo watu wengi wanaweza ifahamu. Ambale akunu chufa Biblia afan kena kahuwa nikabara. Na sasa ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Oja tulini oja sorio wakabara. Tutapiga picha pale nje. Picha alana amejuduba. Tukubaliana na hawa wapendwa ya kwamba tunapotoka hapa wanakwaya watatuongoza na tukifika pale picha ya kwanza tutapiga na wachungaji na askofu na hawa wapendwa tutapiga picha pale. Karafite ocha sobio bamle bamle makake sabani ijole kenyani chipte akpicha alana. Tutapiga picha ya kwaya pale. Picha kwaya le nani? Na hizo kwaya hizo picha zingine tutaongozwa lakini tutapigia picha pale nje. Ambo picha chufa alubada na kawa rani kaje. Kwa hivyo sasa ni wakati wa kutoa sadaka zetu. Amata nuja sorio wa kaba. Kwa hivyo ningependa tusimame, tuweze kutoa wimbo, tutoe sadaka zetu. Mungu awabariki.
basi naomba baba askofu aje aweze kusema baraka kwa wapendwa wa hawa. Amani ya Mungu Baba ipitayo fahamu zote iwalinde mili yenu na nia zenu katika hali ya kumjua Mungu na kumpenda Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwetu ikae nasi sasa na hata daima. Amen. Bwana awabariki. Jabese na ega na tikabe wagi kia
Ndio jaja tu na message rana vipi Anapatale kama iltisana tisite Anapatale wani biramanti na radirati Anapatale waka kanane kamukia Anapatale dirate lubuntia Wakege sumpana, wakana afga madakana Alkani guyana ramfagatu, nabirajira miteyo baritu Nami wakege sumpana, wakana afga madakana Alkani guyana ramfagatu, nabirajira miteyo baritu Nami wakege sumpana, wakana afga madakana Alkani guyana ramfagatu Rajira ite yo baritu Nami wake gesu ana Wankana afka madakana Ikani guyana ramfakatu Rajira ite yo baritu Anapatale Kama iltisa anatisite Anapatale Wanibiramanti narradirati Anapatale Waka kanane gamukia Anapatale Jira pelupu untia Hush!
ya wali ngamane tanafa kayo dabale sana episode
wangu to jadi kabu, anak kuto kemat kuda nak kutera, amu wan tunjel, selawat ni anjir kuto nak hijra, maru saat ini anjir refe, wan er tunjel, tanah fak ayo ni sana episode dia nak galatoma maru luftan efi. Galatoma nafasi zawadi galatoma, tuan nafasi zawadi. Asante, hawa ni wenye goto, hawa ni wazazi wa goto. Hawa ni wazazi wa goto wametukaribisha hapa, wamesema wako na furaha. Tumekuja harusi ya mtoto wao. Tuwapigie makofi mazuri tena. Amaler ndo mnevi. Asanteni. Asanteni Galatoma. Epifama. Ama hii chakula yote inatolewa sasa. Tunaenda kupeana zawadi. Tunaenda kupeana zawadi. Wari zawadi ya kakaptanu. Mutakuja mupange line. Iwapo kuna special gift nitaambiwa. Yo zawadi ni special injirate Natiman. Yo Natimane anakana nafasi. Amo amati tunakuja kupokea zawadi ya hawa watoto. Na mi zawadi ya kakaptanu mujitayarishe. Unajua namna tunapanga line tunapeana zawadi yetu. Zawadi ya kwanza Arnando Tanadi. Ini zawadi kutoka kanisa. Ini zawadi ya mapastas. Bishop amesema zawadi yake inaingia M-Pesa. Asanteni. Asanteni. Fam na jita. Mama ati kote story biyala kisumarati. Feda nenduba mkote. Mama akana kambi kocho chochoa. Akanda asa. Akanfeda. Akanfeda. Akona nangu shito ayye. Akan. Akan mama. Dile na bom. Fata example ya mama. Amai tisana tisitere. Watu biraman tunarahir rati. Waka kanane gamuki. Hey, jirate nukumiti. Baba chocho chocho dibo. Kazae, chocho chocho. Nafasi ya zawadi ndio hii. Aya, nafasi ya zawadi ndio hiyo. Ukishapeana zawadi msiende peke yenu. Na versi wa lafute diro. Baba ngalina. Walumano baba nena ngala. Aka versi na monya. Na tisite anangoda. Tufanya vile tulifanya harusi ya Abdi. Mambo ichemuke. Ana. Kwa volume darumalt. Ipatu kwanza unafago ongeza volume. Ongeza volume baba. Wakitusekia. Wakitusekia Yumara tufata lukutia. Wakitusekia. Wakitusekia.
kitu kidogo, wacha mheshimiwa asalimie wananchi wakipeana zawadi yao. Karibu mheshimiwa. Mimi sijashikwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Kristo. Soso alikuwa anasema watu wameshikwa, lakini mimi sijashikwa. Na hata si nani alishikwa. Na mimi hiyo habari sina. Mimi niko na furaha sana kwa sherehe ya semiji yangu Goto. Na yule alipangia Goto vile amevaa, nafikiri hiyo ni Soso, anaka kama Mike Sonko. Wakati niliona nilikuwa na Goto mwingine, lakini nimefurahi sana. Na pia manyata ya shrine kwa kuandaa hii harusi, wale wamepika hii chakula tamu ambayo tulipata leo kwa hiyo mvua. Mimi nasema shukrani, asanteni, Mungu awabariki. Thank you so much mheshimiwa, tumpigie makofi tafadhali. Mna vidiro, naomba nafasi. Asante kwa kuwa hapa, Mungu akubariki na wewe. Asante. Nafasi wali ndo vena baada. Asanteni, asanteni, asanteni. Darba anda kuta ni takele, takele. Jabese na ega na tukapi. Ega na tukapi. Yeko jajatu na mesejra. Asanteni. Aya. Simba. Baba yo. Hii ni zawadi ya familia. Zawadi ya familia ni zawadi kubwa, haingeweza kubebwa kwa sababu ya matope. Lakini risiti yake iko kwa hiyo bahasha. Kwa hivyo Goto, weka hiyo bahasha mahali tofauti. Ndio tuende hiyo zawadi baadaye. Zawadi ni mzito sana. Hatuwezi kusema sasa, nyinyi mtajione. Wacha tuwapigie makofi wakipeana zawadi yao. Asanteni sana. Ongeza volume. Rajira dimite varin ami waake ke sunana Viana ram Rajira dimite kama bebaki na zawadi na fasi ya mwisho ni sunana. Sisi tunaenda kukata keki, sisi tunaenda kukata keki pole pole. Rajira dimite varin ami waake ke sunana wakana mtamada Sagalenu abani,
sagaleta nugololcha golinne gololchani gumita nalle jof gololcha inkarra otallen duri bitu fi qofa bo befata sallollen amori bitu warasu amsani kana fi ibitu tokkuma nuwo besani ibitu warra kaisin duri olla warra bo befattu indama amma ibitta tokkuma nuwo besat ibitu warasuni sallon kofi adamsite gotollen kofi adamsa ibitu warra tokkuma tani si tuwapige makofi mazuri liroe kana amma sagale yanu abani sagalen tana kana fiamma worri ke kitan nu kutani Hiyo ni zawadi ya rafiki wa Goto anaitwa Smile. Tupigie makofi tafadhali. Asanteni sana. Itanzo aki Goto kubadu pa. Kana api akase chuma ne tutokuma itu. Kana kepi leo nja kutani. Akande erina kutani akwari. Maisha mingi walitatani. Kana afa mwari nukuta. Kepi nukutani. Salloni yao jite sagalen tun dasaiti jaski golochun tan daiti amma kisini jasi si golochitu lala amma wani wan golocha tara fina mo wan kan banu beta Tana fshuba sulle no bana. Na wale mnafungua haraka mtatuambia mlijifunzia wapi kufungua chupa kama hizo. Na mwache kujifanya hamjui kufungua. Asanteni. Asanteni. Sana. Aya Goto anakunywa yake na mrembo anako. Acha tumbua piga makofi tafadhali wakifanya. Hii namna ilifanywa Amerika tukaona kwa TV. Na sisi tumejikaza tunaleta shule. Kwanza watalisha wazazi wao katika imani ambao wamewasimamia leo Mr. and Mrs. Dutch. Hawa ndio tycoons wa petroli taoni. Asanteni sana. Asanteni sana. Kwa amani na Tuapige makofi akapenda. Asanteni. Kana mama kenalengolo chini nani? Eh, akisimpo. Tukutora.
Aka. Aka fera. Ama kicheni kise wazazi kolochani. Kana api. Mawakilishi. Wazazi salo. Mama, mede mkuja, enda na mawakilisha. Si wakilisha. Wazazi tafadhali, garana katianda. Wariyama wazazi kikolochani. Wanalisha wazazi wao, Mama Midin ni mwakilishi wa wazazi wa Salo. Tafadhali tumpigie makofi wakilishi wa keki. Karibu mama. Huyu ni cousin wa Salo pia, anakuja. Tafadhali atapewa keki kwa niaba ya familia ya Salo. Tumpigie makofi pia tafadhali. Karibu, asante, asante. Hawa ni familia. Ini take away ya wazazi. Wazazi wa Salo watapewa pia take away. Huyu ni mama Goto anapewa keki yake. Tupigie makofi tafadhali wewe. Asanteni. Baba Goto. Baba Goto ninaambiwa uko na wimbo, hiyo tutaongea baadaye. Eko chodo. Hawa ni wazazi wa Salo wanapokea zawadi yetu. Wapige makofi tafadhali. Hiyo zawadi inapokelewa kwa niaba ya familia ya Salo. Tuwapige makofi tena diroe. Asanteni, asanteni. Galatoma. Ama zawadi. Oh. Zawadi hii pia ni ya niaba. Hapana, hii ni zawadi ya familia ya Goto inaenda kupeanwa. Family Goto, Abafati Goto, zawadi sanifu na chujiru. Tuwapige makofi wakichukua zawadi yao. Kichanata ni ye. Wapewe zawadi, makofi tena niro. Makofi wakipokea zawadi, asanteni. Asanteni. Galatoma. Galatoma. Family ya Meiso. Watu wa Meiso, keki yenu iko hapa. Karibieni mchukue keki yenu. Watu wa Meiso. Ninyi ni watu wa maana sana. Hao watu walituchangamua. Tupige makofi tena hilo. Azima unafi. Hao wengine kwa maji rafu. Na mimi tuko na maji rafu kwa sababu yao. Tupige. Tulikuwa na gari hata tulishindwa tutabeba nini. Tupige makofi tena hilo. Azima unafi. Aru wakito karmati naft. Na mito kole narmati naft kwa sababu ya tuwapigie makofi tena. Asanteni, mumesimama na sisi, mumesimama na Goto. Mumekua watu wa maana sana. Galatoma liru. Watu wa frontline mulikuwa wapi? Karibuni. Iada, hata Adesh anasema yeye ni mtu wa Meiso. Watu anasema Adesh ni uongo. Yeye anasema roho yake iko Meiso. Makofi yao tafadhali wakichukua zawadi yao. Tafadhali tuwapigie makofi tena, tuwapigie makofi tena. Asanteni. Ninyi ni watu wa maana sana. Galatoma. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema takatifu ni Bwana. Dunia nzima. Maelfu kwa maelfu tunapaza sauti tukisema takatifu ni Bwana.
Majama wangu wa gari. Baada ya hapa tunaenda kuingia gari, tunaenda kwa wasichana. Acho la intalaya na gari sunogadieza. Tunaenda huko direct. Siko tayari. Sawa sawa, santeni. Kofi mazuri tena, asanti Galatoma, ebifam. Sasa nitaita baba akuje atuombe, tufunge hii sherehe. Keki tutaendelea kuonja onja, lakini wageni wetu wataenda kutembea sehemu ya familia ya mashemeji waweze kupokea zawadi yao. Yada matanerefu yada getane, iftukotane, tunataka kuenda huko kukiwa na mwanga bado. Amalega farsateri ya tanjira refu la esanitime. Sasa nataka niite baba, akuja ombe, tufunge hii mambo. Kila mtu afike nyumbani, simu olidaya. Simu olidaya, na mikari vataka laweze. Simu olidaya. Gafar siyo rafiki ya mtu. Baba kwa wakinu karati. Natuombe. Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru, tunakutukuza na kuliinua jina lako takatifu kwa sababu ya wema na fadhili zako. Siku hii tulikuwa tunakitarajia mbali sana. Umekaribisha, siku imewadia, harusi imefanyika. Watoto wamefunga ndoa na ni ya baraka na ya fanaka. Tunawatakia baraka na mazao yao pia wapate kufanya ndoa kama hii katika siku za usoni. Tunawatakia kila laheri. Na waliokuja hapa wote tunawabarikisha katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tukiendelea Bwana kuwaombea safari ya kwenda kwa washemeji, pia ondoa na hila na vikwazo zote katika barabara hizo. Wasafiri salama, wafike huko wakishapokea zawadi, warudi hapa katika chumba cha wazazi wa ugoto. Na pia sisi kila moja wetu tunapoenda kwa mako wetu, ongoza sisi katika mwendo wetu, kila hatua Bwana iongozwe na wewe. Tufike salama kule tulikotoka asubuhi. Tukirejea pale pia tutakurejea shukurani. Asante Mungu kwa haya yote. Tunaomba haya katika jina la Yesu Kristo, aliye Bwana mkombozi. Asante sana. Anderson ime. Kuja ushukuru hii watu kwa sababu ya kukuja. Sam, rafiki yangu, MCA mtarajiwa. Wapi makofi ya Uncle Sam? Nini ingine imebaki? Speakers ni ya vijana wetu ambao wamenunua speakers latest. Unaona vile hii speaker imetoa sauti mzuri. Wewe ukisikia mtu anaoa, tafuta hao vijana. Pigia Jeremy simu. Yeye ndio chairman. Ama atafanywa chairman. Hii ndio speaker ya vijana wetu. Tuwapigie makofi mazuri, wamefanya kazi mzuri. Vijana wametusimamia, kila mmoja wenu asanteni, Mungu awabariki. Yesu ngofta. Amen. Yesu ngofta. Amen. Votes of thanks kendi na nani? Inga babsa duwa. Waka rafite wari olla ka luftani egigu ya goto dubrukara chufia zitani asa kanjirtani uzilu karkartani koran fallan zitani emma jartani sagalemi oftu rafdani kambokar robe labigari bokaba kachu jirule isan edale bokumhete tani paka mtaran wali injirtan wari olla kwa niaba family mzedima goto waki isan ebisina. Kandi vini wari family. Wari family chufa. Family ni zaidi la chu. Family ni garuma amate inatif garumu zele. Ta uftani nuli inejitani. Galatoma. Kani zole ni meiso. Mumechangamuka sana. Amjaona mvua, amjaona jua. Mleona tusherehe kwe successful. Hiyo ni kazi mzuri sana. Si kwa goto peke yake, najua hata kungine mtachangamuka tu hivyo. Mungu aendelee kuwabariki,
Amalia kasumduradema tabata walinjirada. Kani zole nkaima. Zole nkaima tamize. Zole didikon. Wari instrument sabatu. Wari gari nukarkartan. Kashereta nkaratu konkaradi bini. Akisi shereta sada atuchitan. Sanile akisane pisina. Goto of salole. Aki jole tata sai sani hini. Epifama. Makofi mazuri kwa baraka hiyo. Tusimame kwa miguu yetu, tupige muziki, tukipeleka vijana wetu kwa gari. Tusimame, tusimame, olejina, olejina, olejina. Fimbo imepitishwa kwa tutu, serikali na kungoja. Tutakutafuta na KRA, DCI, FBI, kila mtu. Tutu! Baka tukuingize kwako. Leta muziki tukienda.